Na mtazamaji karibu sasa tuweze kuendeleza tulipoachia wiki iliyopita tukiwa na Bi Msafwari kutoka Kenya na Miriam Mgomo kutoka Tanzania tukizungumzia hoja ya watu kujukumika zaidi nje kushinda ndani ya familia zao. Na mkende jayo angavu kidogo Dar es Salaam ilikuwa inatupiga chenga, lakini tuanza na wewe Miriam leo kama unatupata vizuri. Kuna mmoja hapa anauliza ni nini haswa. Na mnaarifu kwamba tuanze na Bi Msafwari. Bi Msafwari, kama unatupata vizuri, tuendelee na mada yetu. Tulikuwa tumefikia wapi weekend iliyopita? Ulikuwa uliza swali. Swali lilikuwa ni la Miriam, lakini pia unaweza changia. Kuna moja hapa anauliza ni nini haswa inayochangia jambo hili kufanyika mwanamume kujishusha na mpango wa nje kuliko familia yake mwenyewe. Hili jambo si rahisi kwa sababu ni jambo ambalo huwa linaanza mapema. Maanake nikisema ni mapema, kuna watu wengine mtakaa mpaka mnakuja kufikia utu uzimani. Kwa mfano wewe mama umeshakuwa mtu mzima, unakuja kuambiwa kwamba mume wako alizaa na mwanamke mahali fulani na mtoto ameshakuwa mkubwa. Kwa hivyo mimi nasema kwamba si jambo ambalo huwa limeanza mapema, ni jambo ambalo linaanza limeanza ati kuchelewa, laanza mapema hapo mtoto wa kwanza, mtoto wa pili. Lakini kama vile tulivyokuwa tumeongea wiki iliyopita, lazima kuna kitu kidogo ambacho huo mtu anaona kasoro, akatafuta kule ambapo labda anaona kukosao. Kuna wengine ni tabia, kuna wengine ni spirit zao walizotoka nazo huko nyuma kwa wazazi wao. Sasa nasema kwamba ikiwa unaona kwamba labda wewe mwanamume unaelewa kwamba, kwanza turudi tuangalie, wanaume sana huwa wanakufa haraka kushinda hata wanawake. Na utakuta kwamba kufa kwao haraka ni kule kwenda kujiingiza mizigo wasioiweza. Sasa wakati unapojiingiza unaona kama ni furaha. Lakini nataka kuambia hii si furaha ambayo huwa anapata, baadaye inawaletea stress isiyowezekana. Na ndio unakuta kwamba kufa wengine kwa haraka ni wanakufa kwa sababu ya kupata mastroke, wengine wameenda kuyapata kwa ajili ya kwamba mambo waliyafanya, ukaenda kufanya mzigo, ukaenda kumrahisishia mwenzako mzigo wako ukakushinda. Sasa labda umefika miaka ya kustaafu, wataka kustaafu, huna lolote, nyumba huna, ukiangalia watoto uliwaacha huku watunza, ulitunza wengine. Na wale wengine uliwatunza, watatunza baba yao na mama yao. Sasa nasema kwamba ni vizuri mwanamume kuwa mwangalifu wakati wa ujanani. Maanake ukiuchezea, nataka kukwambia kwamba haya maisha hayarudi nyuma tena. Tunaendelea. Kwa hivyo nasema kwamba ni mtu achunge. We unaona ni starehe, lakini usia wangu kwako ni kwamba hii si starehe, hata mishipa pia hufunjika. Unapokwenda speed zaidi, hii speed huwa ina mwisho wake. Kwa hivyo wewe nenda, lakini elewa kwamba kuna yule ulianzisha naye maisha ambaye ndio atakana uangalie na watoto uangalie. Bi Msafwari, ukisema kwamba ni spirit ya mtu kutoka kwao, unamaanisha nini kwa mtazamaji asiyefahamu? Naimaanisha kwamba kuna wazazi, kuna mtu, watu waliozaliwa na wazazi ambao walikuwa, kwa mfano ulikuwa na mzazi ambaye ako na wake wawili, watatu, wanne. Waona? Sasa ukikuta kwamba yule mtu alikuwa na wanawake hao, babake alikuwa na wanawake hao, hiyo ni spirit ambayo huwa atakana kuombeo. Wakati wewe ni kijana na ukaona kwamba ulitoka katika nyumba ya aina ile, watakana uombewe wavunje ile spirit, yale madhabahu ya kwamba huyu bwana alikuwa ametoka katika madhabahu ya kwamba ni kuoa na kuoa ama kuoa na kuacha. Mke wa kwanza alienda, mke wa pili alienda, utakuta watoto nao wanaingia hali kama zile zile. Lile ni jambo ambalo huwa laangaliwa kwa mapema. Unapoliona, kimbilia maombi, piga magoti, mwambie Mungu, singependa kushika yale ambayo yalitokana na wazazi wangu. Maneno mengine yanatoka kwa wazazi, yanatoka kwa babu zako. Nakumbuka hizi shida wakati mwingine zinaenda paka vizazi vya nne. Kwa hivyo mpaka tuwe waangalifu tukijua kwamba kuna na hali zile ambazo zinafuata wale wazazi wetu. Na labda pengine Miriam kwako, maneno tumezungumza swala Jumamosi iliyopita kwamba idadi ni kubwa mno ambayo inagharamia kule kwingine kuliko hapa. Ni vitu gani ambavyo nadhani vinaweza kufanyika hapa ndani ili hii idadi ipungue? Kitu kikubwa ambacho kinachoweza kufanyika kwa wanandoa hawa wawili, kwanza kuna ile lugha wanasema mafahari wawili hawaishi zizi moja.
ukiwa huyu fahari ndio vinakuja kutokea vitu ambavyo kila mmoja anakuwa kivyake, kwamba huyu mume ana maisha yake na mke ana maisha yake. Hilo la kwanza, mafahari wawili hawaishi zizi moja. Mume lazima amtambue mwanamke tabia zake, na mwanaume atambue hulka za mwanamke, ili katika kujenga na kuimarisha misingi ya ndoa pasina kukomoana. Lakini kitu kimoja kikubwa na cha msingi hasa, Rashidi, hakuna kitu kizuri kuoa ama kuolewa na mwanaume ambaye ama na mwanamke ambaye uliyemhitaji. Haya yote yanayotokea, mwanaume anakwenda kuangalia mpango wa kando, ni kwa sababu ameoa mwanamke ambaye hakumhitaji. Rashidi, mwanaume akikupenda kiukweli kabisa hasikii wala haoni, na sidhani kama anakwenda katika mpango wa kando. Kwa sababu gani? Kwa sababu anakupenda. Lakini pia sisi wanawake tuna desturi moja, ambapo mara nyingi tuna tabia ya kubadilika kama kinyonga. Niliolewa na huyu mwanaume kwa sababu gani? Inawezekana mwanaume alinionyesha mapenzi mazuri sana, lakini mimi nilienda kwa yule mwanaume kwa sababu ya kwenda kutimiza matakwa yangu ama kwenda kutimiza azma yangu, lakini kumzalia mtoto si kwamba ninampenda. Kwa hiyo inafika hatua kwamba namuonesha vituko vitimbwe, yule mwanaume anaamua kubwaga manyanga kusema basi anakwenda kuangalia mambo mengine. Wakati anaenda kuangalia mambo mengine, wewe ndo mwanamke ndo akili inarudi kwa kusema kwamba huyu si ni mume wangu. Lakini wakati unasema huyu ni mume wangu, wazungu wanasema too late, kwa sababu na yeye pia ni mwanadamu, lakini cha msingi na cha muhimu, wanandoa kukaa kukosoana ni kitu cha kawaida, na kusameheana ni kitu cha kawaida, lakini mwisho wa siku hasa kumtambua mwenzako. Kwa sababu Rashid anazungumza, kila mtu ana matatizo ya afya ya akili, lakini unaangalia matatizo ya afya ya akili mtu anaweza kuyakontrol vipi. Kuna mtu mwingine mwanaume akishajua kabisa kwamba huyu mwanamke, yani unajua huyu mwanamke ni kichaa tu, kumbe hata yeye pia ana kichaa chake. Yaani kila mtu ana matatizo ya afya ya akili, lakini unaweza kucontrol vipi kumjua mume wangu huyu leo kimepamba, mke wangu leo kimepamba, na maisha mengine yapate kwenda, ili kutengeneza kizazi ama ndoa ambazo za kuimarika. Ila mwanamke mwanaume usiingie katika ndoa kwa sababu ya shinikizo. Rafiki yako kasema huyu mwanaume anakupenda, nenda naye, kumbe moyo haumtaki. Ndio inafika ndani mwanaume anaamua kutoa maamuzi mengine, kwenda kutafuta mwanamke mwingine. Ni haya yangu, Rashid. Miriam, kuna kitu Bi Msafwari amesema kwamba unapoingia katika ndoa pia kuna masala mengine unaangalia, akisema kwamba kuna wale ambao wana ile spirit, kwa hivyo uwezi sijui kama umenielewa Miriam. Hebu rudia tena Lulu. Anasema kuna wale ambao iko ndani yao, familia yao iko ndani yao, kuna ile spirit mbaya, ni jambo la kawaida kwao kutoka nje. Je, ni kigezo ambacho mtu anapaswa kuangalia kabla kujiingiza kwenye ndoa? Sasa utajuaje kama? Utajua ukichunguza familia ya mtu, lazima. Ni kweli? Mimi ninachosema kutaka kusema kwamba leo hii kuna watu, kwa kweli kuna ukoo hawaolewi na kuna ukoo hawahoi. Hii ipo. Na akiingia katika ndoa, kama ni swali linakwenda hivi, kudumu kwake yeye ni nadra. Na ndio maana tunataka kusema, ili kuimarisha ndoa, kabla hujaoa angalia unaoa ukoo wa aina gani. Japokuwa unaweza kwenda kuoa ukoo ambao kwa kweli tabia zao ni mbaya, lakini katika ule ukoo kuna mtu pale aliondoka akaenda kulelewa upande mwingine, lakini yuko ndani ya ukoo ule ule. Ni kweli unaweza kusema kwamba anaweza kuadapti tabia za pale, si rahisi. Zile familia aliyolelewa kwingine ndio atakaenda kurithi, watu watakuwa wanabadilika. Lakini kabla hujaoa, ndio maana wanasema kabla hujaoa na kabla hujaolewa, chunguza ile familia ina maradhi gani? Chunguza ule ukoo una tabia gani? Chunguza ule, kwa sababu kuna ukoo wao polisi ni kitu cha kawaida. Kuna ukoo wao hawaolewi wala hawaoi. Kuna ukoo wana matatizo ya maradhi ya sickle cell. Kuna ukoo wao kama wao ni wezi, kuanzia mama, baba, mtoto. Ili usije
ukajuta kuingiza kizazi kingine, unapaswa kuchunguza ukoo kwa ukoo ili uweze kuoa mwanamke. Usikutane na mwanamke kwenye sherehe umemwona umempenda, ni mzuri, ana figa nzuri, ukasema huyu mimi ngoja nioe. Kumbe unakwenda kuoa kituko, ni mwanamke ambaye hana msaada wote ndani ya nyumba, kwa sababu wakati mwingine mwanaume anatoka kwenye ndoa. Rashid na Lulu, tuongee ukweli. Mwanamume anaweza kumuuliza mwanamke kwamba nifanye nini mke wangu nimeleta pesa hii. Kuna mwanamke hawezi kumshauri mwanaume kitu chochote. Kuna mwanamke hawezi hata kumshawishi mwanaume, yani hana ushawishi. Mwanaume yule anatamani kupata mwanamke ambaye wa kumshawishi katika hiki katika kile. Akimpata mwanamke mwingine akimshawishi, mpango wa kando, ndio unaona pesa inatoka huko inakwenda huko. Kwa hiyo wako wanawake wa aina hiyo, tuongee ukweli kabisa. Na Bi Msafwari, labda nitaanza na wewe kabla afu Mariam aje amalizie katika hoja kwamba kuna ile watu kuwa katika ukawaida na wakashindwa kujiongeza. Je, inaweza kuchangia? Wakashindwa kujiongeza kama wao wenyewe. Wakashindwa kujionge. Naam. Ni makosa. Wajua wakati unapoona tu kasoro iko kwa nyumba, ni vema kurekebisha mapema. Yaani kurekebisha, utafuta tu shida iko wapi kuliko kunyamaza. Ndio nakwambia haya mambo huwa yanaanza mapema. Anafuata nikwambie Rashid, wanaume wana siri. Yaani kunaweza kukafanya jambo hata mwanamke hutalielewa. Utakuja kulielewa watu wamefika mbali. Ndio nasema badala ungojee paka uje ushikwe na stress za uzeeni, zenye nakwambia mapema zipo. Kwa hivyo tuchunge mapema. Ndio nasema chunga haya mambo. Na kama kwa mfano unaona kama kuna kasoro, jamani, tafuta wa kuzungumza naye. Wapenzi, Mwenyezi Mungu unapomuomba, wewe mwenyewe tu ukapiga magoti yako ukamuomba kitu ndani ya nyumba, hakika Mungu hakunyimi. Hata hizo hali nazozungumzia, unapopiga magoti na kumwambia Mungu ile shida inayokusaidia, inayokusumbua, itakusaidia na ndani ya nyumba. Mnapoona mna kasoro, hata kama ni wewe mume, hebu jiteremshe uangalie mke wangu tutarekebisha vipi. Mwenyezi Mungu amekujalia na watoto labda ni wanne, alafu uanze kuanyanya na hao wako wanakungojea. Na education ndio hiyo inawangojea. Kesho utakuwa mume wa namna gani? Kesho utaenda wapi? Utakuwa ukitegemea nani? Kwa hivyo mimi nasema hivi, pakiwa pana shida jamani, hebu tuzungumze tuone shida iko wapi. Tena nasema, tena narudia tena, wanandoa ni lazima watu wasameheane. Unapomkosea mwenzako, muombe mwenzako msamaha. Si ujinga, kwa sababu kuna watu wengine wamezoea waomba msamaha, kama nimekukosea basi nisamehe. Hakuna kusamehewa kwa basi. Kama nimekukosea basi nisamehe, msamaha hauombwi hivyo. Msamaha uko na njia yake ya kuomba. Na unapoomba msamaha, unaposamehewa, msahau yale mambo yaliyotokea. Wacha niwaambie siri moja. Mnapokuwa na nuksi kwenye nyumba, hamuelewani, ndio chanzo cha kupoteza baraka ndani ya nyumba. Vyakula vitakuwa vyaungua hovyo, unapotoka unakuta mambo hayaendi poa, nyama hainunuliki. Lakini mko sitting room mwasikia harufu yaungua. Nyinyi wenyewe ndio chanzo cha kuleta hiyo zo shida zote ndani ya nyumba. Kwa hivyo tuchunge yale mambo ya kila wakati mnakaa ndani ya nyumba mmenuna. Nasikia siku hizi mabwana hata wengine wanakimbia halali bedroom, atalala kama ni meza dining room. Sasa vitu kama vile ni kama uchawi. Wewe mwanamme mkubwa waenda kulala kwa meza kwa sababu ya kwamba mke wako hamsikizani. Unapoona kuna shida, kaa muongee na mwenzako. Kama huwezi kuongea naye, nenda kwa yule ambaye unajua anakupita, ako na experience ya marriage, akusaidie. Lakini si jambo la kwamba ukienda mpango wa kando leo uende pale, kesho uende pale. Hata wanaume cheni niwaambie, huwa kuna aibu. Yaani wewe watembea kila nyumba ukipiga hodi, mtaaibika. Kwa hivyo kaeni na nyinyi wenyewe pia, ujiangalie hali yako na urekebishe. Na Miriam, kwa kutaka kuuliza swali kwamba kuna ile tamaduni ya watu kujizoea ama kuuzoea na kushindwa kujiongeza. Je, inachangia? Rashidi, hii inachangia kwa kiasi kikubwa sana. Baadhi ya wanawake si wabunifu na baadhi ya wanaume si wabunifu. Ni kwa sababu gani si wabunifu? Leo mimi nimeolewa. Mimi naongea ukweli Rashidi. Nakuta nimeolewa na Rashidi kwa sababu nilimpenda kazi yake utangazaji. Hiki kitu shaki kuzungumza. Rashidi, wewe ni mwanadamu. Leo una kazi utangazaji, kesho una. Mimi naanza kukukinai. Rashidi tena anatoka kwenye utangazaji anaanza kuuza magazeti. Rashidi, mimi naanza kukukinai. Nikisha kukinai, basi
inaitoshi. Rashidi, umenioa mimi Mariamu, umenikuta na figa yangu. Lakini leo nikisimama na tumbo la uzazi hili peke yake ushaanza kunikinai. Na mikono minene peke yake ushaanza kunikinai kwa sababu ulinioa ni mwembamba. Sasa kumbe mle ndani ya ndoa ulichokifuata kwangu ulifuata mwili, na mimi nilichofuata kwako Rashid nilifuata kazi. Sikufuata kitu kingine chochote. Ukifuata mwili wangu ukibadilika lazima unikinai. Lakini kama ulifuata mapenzi yangu, na yale mapenzi yangu mimi mwanamke nimejidhatiti, nataka nizungumze hapa. Wazazi, muafunde watoto wenu anapokwenda kwa mume aelewe nyama wakati mwingine inachemshwa, nyama wakati mwingine inachomwa, nyama wakati mwingine inakaangwa, nyama wakati mwingine inatengenezwa supu, ili mradi tu hii ni nyama lakini usizoe kwa aina tofauti tofauti. Kuna watoto wa kike wanaolewa hawaambii chochote. Kwa hiyo akiingia ndani, sawa mimi na tumbo. Lakini je, mahaba yangu yametulia ya kumridhisha bwana kitandani? Mahaba yangu yametulia ya kumridhisha bwana popote anaponihitaji mimi nakwenda? Hata akiniambia ofisini kwangu njoo mimi nakwenda. Hata akiniambia Mariamu sasa hivi nataka tutoke twende kwenye gari tukatembee mimi nakwenda. Nazungumza kikubwa. Lakini kuna wanawake hawajui hicho kitu Rashidi. Tuongee ukweli. Inafika hatua mwanaume kunikinai mimi mwepesi. Nilijifukiza udi kwenye ndoa. Nilijifukiza udi wakati ndakwenda kwake boyfriend na girlfriend. Baada mimi nishazana nuka shombo ya maziwa, jasho langu nanuka mimi, ila sauti ya bwana akinipigia simu namwambia unasemaje? Ile tena ilikuwa nikizungumza ya mahaba, halo, bee mamangu unasemaje? Nimeshaibadilisha. Mwanaume mwepesi kukinai, tuongee ukweli, hakuna kiumbe chepesi kukinai mwanamke kama mwanaume. Nikiongea mimi naongea kama askari wa motoni. Basi mwanaume namshawishi nini? Akiingia na nikuta nimefunga kanga hapa, nikimpitia kwa bahati mbaya namnukisha kwapa, inanuka, mwanaume atanitamani? Kimahaba sijakaa. Japo nina tumbo langu, lakini kimahaba sijakaa. Nikitembea sasa ukiambi huku nyuma ndo nime akinitizama hatamani kuniona. Anasa, nilioa kitu gani? Nyuma kama ubao wa kuzikiwa. Simvuti. Lakini unaweza una ubao wako wa kuzikiwa lakini ukaenda kimahaba mwanaume akaridhika. Na baada hapo mwanaume akapenda. Lakini akinipigia simu naongea kama askari wa motoni. Halo, niambie. Unasemaje? Sauti simridhishi. Sauti tengeneza mwanamke. Kwa sababu tusitengeneze mazoea kwenye ndoa. Ili mradi tu kulinda ndoa yako. Atoke kwa bahati mbaya lakini aseme mwanamke wangu, mke wangu Mariamu mahaba anayejua. Anajua kupika, anajua mahaba, kwa sababu kupika si mahaba. Usichanganye. Mwanamke unavyojua kupika, upike, upike mpaka uunguze kanga. Atakula atashiba. Lakini mengine je, unayajua? Ndipo hapo unakuta mwanamke mwingine ameolewa, anasimama kama mlingoti, anapelekwa kwa mume wake mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwanaume kamkinai. Hana jipya la kumshawishi bwana. Kumbe mahaba ni kila siku. Mimi naongea Rashidi ukweli kabisa. Kuna na wanawake atapika nyama, ataeka nyanya hiyo hiyo, kesho atapika ataeka nyanya hiyo. Kumbe ile nyama unaweza kuweka kwenye pilau. Mimi nazungumza kikubwa. Mwanaume asikuzoee kila siku akuone mpya. Anayelinda ndoa ni nani? Ni mwanamke. Mwanaume halindi ndoa kamwe. Ndoa inalindwa na mwanamke. Mwanamke ndo anaijenga ndoa, mwanamke ndo anaimarisha ndoa kwa mtindo wako wowote ule. Lakini leo mwanaume kachelewa kurudi, kalale huko huko, rudi huko huko. Mwisho wa siku unamwekea nyimbo za taarabu za mafumbo. Mwanaume anataka hilo, anaondoka. Na mwanaume hakuna kiumbe chepesi, anakwenda kwa mpango wa kando, anaenda kueleza weaknesses zako zote mwanamke ulizokuwa nazo. Mke wangu ananuka kwapa, mke wangu hajui kuoga, mke wangu ananuka mdomo. Miriam shikilia. Hajui kunishika mabega, mke wangu hajui kunikaribisha, mke wangu hajui kuongea. Wanaume hicho kitu ni kwao kawaida. Shikilia Miriam. Kueleza kwa mpango kando. Shikilia Miriam, tutakuja kuanzia tulipoachia. Amezungumza kitu cha maana, amesema kwamba ndoa inachungwa na wanawake, ndoa haichungwi na wanaume. Nafikiri ni kauli ambayo imewachanganya wengi. Itakuwa vyema tujifafanue zaidi anamaanisha nini Jumamosi ijayo.